When you say you are late, you despair. You are judging even the preachers. You say they don't have God in them. You forsake repenting yourself. You forsake loving, brethren. Hallelujah. Hallelujah. That is called hesitation. Read for us. Acts 16:16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wenye kuhubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. And it came to pass as we went to prayer, a certain damsel possessed with a spirit of divination met us, which brought her masters much gain by so saying. The same followed Paul and us and cried, saying, these men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned and said to the Spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour. Hallelujah. Hallelujah. Kinasema chuo. The Bible says, akafuatana na Paulo. She followed Paul. Na Paulo hakuwa peke yake. And Paul was not alone. Alikuwa na wengine katika hilo kundi. He had his fellows in the group. Kawa kazi yake ni kuinua. Her work was just uplifting. Hawa ni watu wa Mungu. These are the men of God. Wanenayo ni ya kuokoa. What they are speaking is meant to save. Na yeye hajaokoka. And she was not saved that time. Yeye bado ana shida zake. She still had her issues. Kini. But. Sema mishida ni zangu hizi. She says my problems here. Ni dhambi zangu. The cause is my sins. Yesu nisamehe. Jesus forgave. Lakini haya semayo ni kweli. But what is spoken is very true here. Hallelujah. Hallelujah. Hawa ni watu wa Mungu. These are the men of God. Wanenayo ni ya kuokoa. What the minister is meant to say. Wasikilizeni. Listen unto them. Hawa ni watu wa Mungu. These are the men of God. Wanenayo ni ya kuokoa. What they are speaking is meant to say. Wasikilizeni. Listen unto them. Hawa ni watu wa Mungu. These are the men of God. Wanenayo ni ya kuokoa. What they are speaking is of salvation. Listen to them. Paulo akasikitika. Paul was so much great. Mama huyu mwenye kuinua. This mother who pleased. Mama huyu aaminiye. This mother who believes. Yeye hajafikia wokovu. She has not attained salvation. Yeye hajafikia kupona. She has not been healed. Lakini. But. Anaamini la Mungu. She believes in the word of God. Halineni mabaya. She doesn't speak ill. Hatukani. She doesn't revile. Kanini asipone mama? Why shouldn't she be healed? Hallelujah. Hallelujah. Paulo akasimama. Paul stood and stopped. Akakemea yale mashetani ndani. Rebuked the devils in her. Mama akawa mzima. The mother was whole. Hallelujah. Hallelujah. Mana wewe ujapochelewa mema. Why when you are late to ujaopa, ujapoomba jambo halijaja. When you pray for something it doesn't happen to be. Ujapotolea Mungu ujafikia baraka. When you give to God then you don't attend. Ujafikia kufanikiwa kule ulikoambiwa kuko kwa Mungu. If you don't succeed as you are told. Mbona unasita? Why do you hesitate? Hallelujah. Hallelujah. Mbona unasita? Why do you hesitate?